Round of applause for Chisholm. Thank you.
Mustafa Loto Toyo. Ah!
sasa wote na wajibike kwa mashabiki wenu. Sasa kama mashabiki wenu mnaruhusu wanafanya vurugu na nyimbo na shangilia na kufurusha usoni mbele yenu. Sasa ni Thank you.
Wakati tunasubiri majaji watupe score kwa faka mwisho. Baada ya nikia kila anaita itakuwa tayari mambo hiyo. Baada ya nipa report ila tamfari. Point 75 kwa red corner, point 75 kwa blue corner. Jaji namba 2 Said Chako katoa 74 kwa red corner, blue corner point 76. Jaji namba 3 Ramadhani Jifasto katoa 74 kwa red corner, 76 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wote wawili dhidi ya mmoja ni blue corner Mustafa Doto.